Day 2 News. We enlighten the dark side. Wanasaini vipi kanuni za uchaguzi ili hali wenyewe wanasema kutokana na historia za chaguzi za 2020, 2024 na hata 2019 wanasema katiba ilikanyagwa na walipitishwa wagombea ambao hata pengine hawakuwa machaguzi ya wananchi. Wanasema ni no reform, no election. Wangesaini vipi hizo kanuni wakati hawana imani na mchakato mzima? Naam, ndio sababu nasema kama ni kulaumu kuhusu mchekea katika ushindani huu, sababu ni wao wenyewe. Wao ndio waliobuni no reforms, no elections. Mimi ningewaambia ambao tulikuwa tunawashauri kama no reforms, no democracy. Kwa sababu bado wangepiga kelele kwa kama walivyopiga mwaka 2020, 2015, 2010, 2005 na huko nyuma. Hakuna wakati ambapo vyama vya upinzani havijapata kulalamikia uchaguzi mkuu. Zanzibar mwaka 2015, chama kilichokuwa chama cha upinzani wakati wa CUF kilisusia uchaguzi kwa namna ile ambayo wamefanya Chadema mwaka 2025, na matokeo yake yalikuwa ni mabaya sana kwa chama cha CUF. Na ndio maana pamoja na kwamba nao wanadai reforms kama Chadema, leo hii Chauma wanadai reforms kama Chadema, ACT wanadai reforms kama Chadema. Ndio maana ACT wanasema muhuni asusiwi, kwa sababu wanajua kama kuna uhuni katika uchaguzi. Lakini sio hiyo tu, ziko reforms zilizofanyika. Tumeona kuna sheria za uchaguzi zimebadilishwa. Jambo la msingi ni kwamba pengine waseme zile reforms hazijafikia matarajio, lakini kama reforms zimefanyika. Japo hata mimi nakubali kwamba kwa mfano ile reforms ambayo inagusa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi haijafanywa kwa kiwango cha 100% kama kilivyopendekezwa. Sheria imebadilishwa, reforms zimefanyika, lakini utekelezaji wake kwa kweli ni hafifu. Ilipaswa tuwe na uongozi mpya wa mwenyekiti wa tume, mkurugenzi wa uchaguzi wa tume. Hiyo ndio mambo ambayo Chadema na watu wengine wanahoja. Lakini bado kwa mtazamo wangu mimi, uamuzi wa kususia ulikuwa ni uamuzi wenye madhara mabaya, na ndio unaozaa swali hili, ndio unaozaa hoja hizi leo kama uchaguzi huu ni uchaguzi wa upande mmoja. Unaionaje sasa hivi siasa ya Tanzania? Wapinzani wa CCM wanasema Samia anakwenda kushindana na Mzanzibari mwenzake Salum Mwalimu. Ni kama uchaguzi ambao unaonekana CCM wako huku, alafu wapinzani wao wako chini kabisa. Wewe kama mwanahabari mkongwe umeshuhudia tangu chaguzi za 95, unaonaje haya? Jambo la msingi kwanza tuseme wagombea urais wawili anotajwa, huyo Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya 6 na mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi, na Salum Mwalimu ni wa Tanzania kwanza kabla wajawa wa Zanzibari. Na tumepata kuwa na rais wa kwanza kutoka Butiama ambaye alikuwa ni Mzanaki. Tulikuwa na rais wa pili alikuwa Mzee Mwinyi kutoka Zanzibar lakini akiwa na asili ya Mkuranga. Tumekuwa na rais wa tatu akitoka kusini kule Masasi, Mzee Benjamin Mkapa. Tumekuwa na rais wa 4 Jakaya Mrisho Kikwete kutoka Msoga ambaye alikuwa ni Mkwere. Kwa hiyo haya makabila au maeneo yanayotoka mgombea urais hayampunguzi wala hayamuongezei sifa, isipokuwa sifa mama ni utanzania wao. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafikiri au anawatafakari Salum Mwalimu na Samia Suluhu Hassan kwa uzanzibari wao, ni kutowatendea haki wa Tanzania na ni kuturudisha nyuma katika mpasuko na mgawanyiko ambao sisi kama taifa nadhani tuliushinda kuliko mataifa mengine yote, si tu Afrika bali duniani. Marais wote ambao umewataja tangu awamu ya pili, awamu ya tatu kuanzia uchaguzi wa vyama vingi anaingia Mkapa, walikutana ushindani mkubwa katika chaguzi zao. Mkapa alishindana na Mwinyi, Kikwete akishindana na Lipumba, baadaye Dr. Slaa, John Magufuli na Edward Lowassa. Wote ni katika chaguzi zao za kwanza zilikuwa na msisimko. Uchaguzi wa kwanza wa Rais Samia ambaye atachaguliwa kuwa rais ama hatochaguliwa, lakini inaonekana kama ni uchaguzi mchekea hivi. Wewe unaona uchaguzi huu na ushindani? Kwanza niweke kumbukumbu sawa sawa. Rais Benjamin Mkapa mwaka 2000 hakuwa na ushindani mkali. Aliingia katika kipindi chake cha pili akiwa rais. Na ndivyo ilivyo kwa Samia ambaye ameingia miaka 4 na nusu akiwa rais. Kwa hiyo Samia anagombea akiwa rais. Kwa hiyo ana advantage au ana faida ya urais wake. Na hiyo alipata Jakaya Mrisho Kikwete mwaka 2010 wakati ameshindana na Dr. Wilbrod Slaa. Ingawa ukweli ni kwamba kama ulivyosema sasa, Kikwete ndio alikabiliana na ushindani wa kweli kweli
kama ilivyokuwa kwa Magufuli mwaka 2020. Kidogo kwa Samia ni tofauti, na sababu ni nyingi, na zingine hazijasababishwa na Samia mwenyewe, nyingine zimesababishwa na hali ya upinzani wenyewe. Lazima tuwe wa kweli kwanza kwamba wakati tukielekea katika uchaguzi mkuu wa vyama vingi mwaka 2025, chama kiongozi kilichokuwa chama kikuu cha upinzani kilikuwa ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama ambacho kilisusia kusaini kanuni za uchaguzi. Kosa la kiufundi lilianzia pale. Kwa kumalizia sasa, uone kwamba kwa Chadema kususia uchaguzi wamepata imani kubwa kwa wananchi? Ukiperuzi mitandaoni huko unaona maoni kwamba wanajijenga kama ndo chama pekee cha upinzani ambacho kinaonekana kuwa na imani kwamba faida ni kubwa kwenye kususia kuliko wangeingia kwenye uchaguzi ambao hawana uhakika kama wangeshinda wangetangazwa. Wamekuwa katika uchaguzi toka mwaka 2005 mpaka 95, uchaguzi mkuu hawajapata kushinda au hawajapata kutangazwa kushinda, hata katika mazingira ambayo wakati mwingine wananchi na sisi wanahabari tuliona dalili ya vyama vya upinzani kushinda, kama ilivyokuwa mwaka 2015, kidogo mwaka 2010 na Zanzibar almost katika chaguzi zote kuu. Jambo la msingi, wanajua kwamba wamekuwa wakishiriki na kuleta mchakato mkubwa, na nadhani umesema imani ni kubwa, na mimi nakubaliana na wewe, lakini katika imani ya dini moja wanasema imani bila matendo ni imani iliyokufa. Ni mfu. Sasa unakuwa unawapa watu imani, huna wagombea. Lakini hapo swali la mwisho hili ni kuacha uendelee na majukumu. Ukiangalia mazingira ya Chadema wanaposhinda kutangazwa, mara nyingine ni mpaka watumie nguvu ya umma, watumie nguvu kubwa kuliko ambapo wanashinda mgombea wa CCM katika chaguzi zote. Yaani anaposhinda Chadema inakuwa ni mikiki kutangazwa yeye ni mshindi kuliko anaposhinda mgombea wa CCM. Kwa hiyo wanataka iwe kwenye haki, wasitumie nguvu kubwa na watu wasiumie. Uone kama hayo yana mantiki? Kweli la mantiki. Tatizo ni moja. Chadema wamekuwa wakiamini kama wanaweza kubeba gunia lote hili peke yao. Wameamini wanaweza kuleta mabadiliko haya peke yao. Wamegoma kushirikisha vyombo vya habari, wamegoma kushirikisha taasisi za kijamii pasipo kuhamasisha wananchi kuwaunga mkono. Walio wana Chadema, walio CCM, wasio CCM, Chadema na wapinzani wanaodai mabadiliko au reforms hawawezi kufanikiwa. Haya madai ya reforms si madai ya chama kimoja cha siasa. Yanapaswa kuwa madai ya wananchi wote. Wananchi lazima kama tuandaliwe kama tulivyoandaliwa katika mfumo wa vyama vingi. Kama leo hii tuko pamoja kama wananchi kudai mabadiliko. Ushahidi wa vyama vya ACT Wazalendo na Chauma kushiriki katika uchaguzi ni ushahidi kwamba hoja ya no reforms, no elections haijafanikiwa hata miongoni mwa wapinzani wenyewe. Wanasema ACT na Chauma pengine wanaoamini hivyo wanasema si wapinzani wa kweli. Kuna madai kwamba ACT wanashirikiana na dola, lakini Chauma kama kimewekwa hivi kwa ajili ya kuisumbua Chadema na kuhakikisha inainyongonyesha. Wewe huyaoni hayo kama mwanahabari mkongwe? Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, aliingia bungeni kwa chama cha ACT Wazalendo kwa mara ya kwanza mwaka 2015 katika uchaguzi ambao John Pombe Magufuli alishindana na Edward Lowassa na wagombea wengine. Kwa nini ACT Wazalendo haikuwa sehemu ya chama cha CCM mwaka 2015, mwaka 2020 iwe sehemu ya CCM mwaka 2025? Hata siasa kama zile ambazo tulisikia Chadema ikiitwa chama cha Wachaga, hizi ni siasa ambazo tumesikia Chauma ambao wamemegeka kutoka Chadema wakiitwa CCMB. Kwa nini tusiite Chauma Chadema B? Lakini mkongwe, mgombea wa ubunge wa CCM pale Kigoma mjini, anaonekana kuna karatasi zinasambaa mtandaoni akimwombea kura mgombea wa CCM wa ngazi ya urais Samia Suluhu Hassan. Lakini mmoja kati ya wanachama wa ACT Wazalendo aliwahi kuwa mbunge kule Kilwa, Bwege, anasema kwamba Heche na Lissu walitaka kuhamia ACT, lakini Zitto akamwambia mtanigombanisha na mama ana ahadi zangu nyingi. Wewe hupati wasiwasi na haya? Tena naomba niliweke sawa hili. Huo ni mkakati wa ushindi wa Zitto Kabwe. Lakini yale makaratasi ambayo yamedaiwa yalipelekwa na Zitto Kabwe si ya Zitto Kabwe, ni kundi la watu liliweka. Mimi kama mwanahabari nilichunguza, lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba uko uwezekano mkubwa Zitto Kabwe akamwombea kura mgombea wa CCM Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya rekodi ya uhusiano wao binafsi kama Zitto Kabwe na mama yake Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana ilikuwa ni shida siku ile mgombea wa CCM alipojaribu kumfarakanisha mama Samia na Zitto Kabwe, na mama Samia akasema wote wawili ni wanae. Nadhani ulielewa zaidi, kumbe ilikuwa ni zaidi ya yale makaratasi, kwa sababu katika siasa yako mahusiano ambayo yanavuka misingi ya vyama. Ni kama mahusiano ya vile ya kihistoria ya Zitto Kabwe na Baba Levo
ambao Baba Levo alikuwa kijana wa Zitto Kabwe ndani ya chama cha ACT Wazalendo, na alikuwa wanapambana kweli kweli kwa hoja. Sasa huo peke yake nao ni ushahidi wa pili kwamba bado kuna msigano na kuna tofauti ya kisiasa kati ya ACT Wazalendo na CCM, na inaua zile hoja za awali kama ACT Wazalendo au Chauma ni CCMB. Swali la mwisho kabisa, sikuulizi tena, unauonaje uhuru wa habari hususan wakati huu wa uchaguzi ukilinganisha na wanaharakati wanavyozungumza kwamba vyombo vingi vya habari vimemezwa, vinaogopa kukosoa serikali, mpaka wengine wameenda mbali zaidi wakaanzisha chombo chao cha habari ambacho kinadili zaidi na kwenye mambo ya social media. Wewe kama mwanahabari mkongwe, kuna uhuru wa habari wa kutosha wakati huu wa uchaguzi? Kwanza niseme, naomba niliweke ile vizuri kidogo, nipe muda. Kuna vitu viwili. Samia Suluhu Hassan kama rais na mwanasiasa anapenda vyombo vya habari. Chama cha Mapinduzi kama chama dola hakipendi vyombo vya habari. Hapo rudia vizuri, tusikie vizuri hapo. Samia Suluhu Hassan kama mwanasiasa na kama mwenyekiti wa chama cha Mapinduzi, she is on record anapenda vyombo vya habari. Na hata yeye mwenyewe kabla hajawa rais ni mmiliki wa chombo kimoja cha habari kule Zanzibar. Lakini Samia anapambana na upinzani ndani ya CCM dola, na ndio maana hata hoja yake ya maridhiano inafifishwa, inakandamizwa na kuuawa na mfume dola wa chama cha Mapinduzi. Na ndio maana nadhani katika kuhangaika kwake kama mwanasiasa amekwenda na hoja ya kuunda tume ya maridhiano baada ya serikali yake inayokuja, kwa sababu harakati zake za kuunda maridhiano nje ya tume yalikwama, na alipata kusema kama alipata mtikisiko mkubwa toka ndani ya chama cha Mapinduzi. Najua namna baadhi ya viongozi wa upinzani walivyochangiza kukwamisha maridhiano. Kwa hiyo nikirudi katika hoja ya uhuru wa vyombo vya habari, tuko katika mtanziko, tuko katika hoja ambayo mwandishi mkongwe Ndimana Tegambaga alipata kuandika miaka mingi kwamba uhuru wa habari kitanzini. Ni kweli kuna sheria ngumu bado za vyombo ambazo zinabana vyombo vya habari. Ni kweli baadhi ya vyombo vya dola kama polisi bado hawatoi uhuru kwa wanahabari kuripoti kazi zao au habari zao kwa uhuru. Ni kweli TCRA imekuwa na mkono wa chuma wakati mwingine dhidi ya taarifa, habari na makala zinazochapishwa. Tumesikia mahojiano yaking'olewa katika vituo vya TV vya online. Tumesikia vyombo vya habari vikitishwa kuhusu vile vilivyoripoti. Huo ni ushahidi, na hiki ndio kinaita kile ambacho nimekisema, kuwa na rais ambaye yuko tayari kulinda uhuru wa habari, lakini kuwa na watu walio katika mfumo ambao hawataki uhuru wa vyombo vya habari. Day 2 News. We enlighten the dark side.